On guard. Allez, allez. Sina la ziada ila kushukuru kwa kuniazima macho na masikio. Nimekuwa wako Hassan Juma, mwanahabari mwenza Zubeda Kome anajiandaa kwa makala ya jukwaa ya KTN. Kwa heri kwa sasa, lakini wale ambao pengine wamechelewa kuingia studio zetu na kuangalia jinsi mchezo huu unachezwa, na kuacha basi na mchezo huu wa vitara, iwapo ungependa kujifunza haya hapa basi mawili matatu ya kutia akilini. Kwa heri kwa sasa.